network iko hapa. Ngoja. Nema. Ni ndovu bwana Yesu stream hiyo. Ah. Ah sawa, acha. Ngoja. Kuna taishi kidogo kwa hiyo network. Nimechukua. Lakini sio strong, inapiga red. Sasa ndio napiga red. Hii itanitesa. Tatu ni nimwe kwa yangu penye nimezoea shida hii. Nimechukua. Haki ya Mungu yeye. Acha kwanza kuadia malize. Ah, Del Monde. Niko hapa. Ndoto ya nyuki. Nyinyi ndio mnadhani hiyo show. Mimi niko live. Sasa kabisa mechi tayari ishaanza, tutakabiliana naweza kusomea nani kwa mechi zote mbili. Kujua mechi ambayo washezi wa Kenya wewe. Chini ya Kenya. Alafu kuna mmoja anayeweka somo kwa kamilisha 11 bora. Kwa sababu ya kila kuna Carlos Ema, Rodrigo Cheno, Cliff Ocean, Jake Ocean pamoja na Peter Ondaro. Mkufunzi wa kikosi cha Kitale Sport FC anaitwa Mundo. Team manager pia ni Kevin Onyango. Upande wa timu ya Kitale FC kwa jambo ya Rodrigo na Pascal. Pascal Chesoni, beki kwa nambari moja, rafiki wa mchezaji anaitwa Paul Masinde, Collins Mbona Dermas Wanyoni Mbona mchizaji ya nalitia Bekwela Masoi Tosei Fatasaya Laila Sisimeo Kevin Afombe Luis Mbavi Mbona David Wandabi David Malema Wanakamilisha safi ya kuna mjabara mchizaji ya kipa ni David Simwiki Mbona Mesikuta Mbona Mbaraza Kelvin Mangi Kelvin Kimberi Tuhai Wafula pamoja na Miguel Miguel Hassandi Hibu ni mambo ya kukia kukia Wajina na mkufuza kwa njimu ya katikara Wezi kuyama mila ina kira kwa mba Kakaza na bingu kuri njima jisewa njisewa mara njimu kini njimu kini njimu Ani Brian Masinde Anasema kwa njimu kini njimu kini njimu Wakati ya kapri Wachiza njimu na marimu mbongoni hapa Sinuna yeko step Wajina kwa njimu kwa njimu kini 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 njimu Sebelum kena dengan tekanan dari semangat, anak siri pada mula berikan. Mereka dapat memperoleh pada tim mula kapsara. Mereka dapat memperoleh pada tim yang berbahaya menuju bima. Semua kena tekanan dengan mudah. Ketika cawan dengan cawan tidak dalam jujur sifat saya. Ketika tidak nak pun berusaha dengan jujur sifat saya. Ketika tidak dapat menuju bima, lakukan hal itu. Baru untuk disahaja pada mula. Kita dapat pun dengan mudah kembali akan bima. Ada kita dapat memperoleh pada tim yang berbahaya menuju bima. Maleba lewa kwa jekila kwa sumakamba Mpura Onadambi Ama vipu Mpuncheleja ama yipo chini Kupada chini ya kapsara Yipo chini yipo chini ya kapsara Yipo kwa sumakamba chakadora teze Mpua naziangazia tuwa na mamba chakada fanyika na magani Haya Mambu batano zaidi Mpandani ya uwanja wa Kenyatta Stadium Jini kitano Mpata mpanage ya moja kwa moja kwa semi finali ya kwanza Mkache kuna timu ya Kitale Sport FC Diga kapsala FC ya mwatikema ya Tarangani Na hao mpina mjini mazumisira Kitale Sport FC Chakweni ya kapina bisha saidi ya mungine Mwada kwa mchizwa jigezi ya barishi na mbili mwagwa hapa Kwa timu ya Kitale Sport Mgaribu kujituma kwa mpili kushakema kila kitu na kwa saku Mpenda kwa kili hivyo mpariya sima kwa watu hivyo mpia kwa hivyo Mwanaeza wa karaka Ya tina kitale skuli, mpunga kwa sikandari hapa Sama tupani na mwagani, bado Anatulia hapa, chisaji huyu Mwambaye anaitua Emmanuel Opoe Lakini hivyo basi mambo ya nakuwa na bimo saidi Wanakaya kwa mpunga kwa kipuwa hapa Ya tino ya kitale skuli, jesu na kwa mpunga mpunga hapa Anazibia mpunga ya Maxwell Kimbei Anazibia na hivyo na kwa chanisa Sipetisa na kina hivyo na tino ya kitale skuli Mwakwadi, kwa chisaji ya kujenga marisita mwini Kwa tino ya Kapsara FC ya manitua Lewis Ngambi Anafibia marita mwena natuwa kanji ya lakana sima kwa mba takina kurusha Kuna nikona Kuna bila shaka
Niongeza exposure kidogo tu. Chakua nyapurusha, bila shaka mbona purusha kutika ya kutika kutika skoni. Acha tuwe mama kapuaje. Wada pale, bintu na marika Eric Odiama alizikana kutikoni. Kapsana ziri kutika mshambulizi na kutikipi wa unasudia maharifa, mshambiagi. Upande wa kikosi cha kitani skoni, ambaye anaitwa nani huyu. Anaitwa John Wakoli, jaribu kutika ziri zaki lakini wa unasudia maharifa. Kupana nyingine hapa, chika kwa marika Kevin Afundi, jaribu kutika mshambulizi na mtumo kutika skoni kutika video. Unasudia maharifa, utakuaje, kutikama na kutika tulisa tena. Ni jesu mbambali lakua pata tumuhu mtikis uma. Ni jesu, uibia shaka. Vituma kukiru mchakomba mambo ya upatiki kado kwao. Lakini hivyo, vina timo ya kapsara wa katata takata. Unaweza mwena wati kumchizeja mara itia nusui. Utiyono, sila tupani na magani, kumizuma uwa hivyo kumchizeja mchizeja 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 Afundi kato kwanza ni sabi ya pili. Nivila sabi sopi ya sitiki ya boi. Kwa mambo kutu ya sabi ya mwata. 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 Sabi kwa mwani ya kwanza. Kwa mwaja iko tuna kwa mwata. Kwa mwata ya mwata ya mwata. Wakitani zimizia kinyata stadium. Tafika hapo tu. Ndiyo tumeanza. Kwa mwata ya shubia. Step by step. Kwa mwata ya mwata. Kwa mwata ya mwata. Kwa mwata ya ustream na hakuna kamera mbili. Nataka umpige picha na ustream. Subiri subiri tuone mambo yatakayofanyika na madani. Hiyo sasa hapo mimi naruka. Mimi nikafika kile. Wote wanasema kama tena kazi. Wanapanga tena mjeo timu. Haya. Na kapsara lakini hivi anazuia maarifa. Tupo. Wana kapsara vizuri kwa sababu mshinda mbili mgononi. Eh? Kapsara atapiga hiyo watu. Naona haya subiri tena namba atakuwa kufanyika na mwanadamu hapa baada ya shikali ambapo pia baadaye atakuwa shujaa kwa nini kwanza muda saa 9 bila mshindi kwa mtendaji huu na atakuwa mfuzu katika kila fainali moja kwa moja wachezaji kutoka wageni kutoka katika sehemu mbalimbali ya shikadao michezo unatakiwa kufuatia madai yao na mambo ya sharti ya dhati kwa kufika katika uwanja huu waya kwa sababu mbele kile kitu cha kwa kama vimix kwa sababu kwa ni kwa sababu lakini sasa zinataka kwa sababu ya timu ya kapsa ni jetu ya kubadilisha kuna chorezo ile kwa nani cheza mchezo baada kama mashambulizi mpaka kwa sababu ya amenunua na kuna wachezaji wengine wanasema kuna dana tena kwenye mlango mimi nitaweza kitu kitamu zaidi subiri subiri tena mambo yatakuwa yanafanyika namna gani anaona mbona juu anasema kuna dana achendeje kitu kitu kwa kule anatotoka katika kitu kwa kamera nyingine na ndio sasa tunaona hata mjini wa timu ya kitana siku na hapa beti msaada na baita kweli sababu na mimi naona kwa sababu ya kitu kwa huko bali kitaza unatafuta mchezaji kwa timu ya kitana siku ambaye anaitwa Shadrack. Juma, lakini hivyo razigia marita kwa hivyo sampiko sawa mtapuwa kurusu kwa kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo unaweza lakareka kia katia kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo anasema kwamba kwa hivyo bravo, anapanga sisi ni kitaris kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo anapashiri kwa hivyo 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 kwa pasi za hapa mwakarezi na kule mkini sabi ya ina harigia mkini tina kwa sawa unakuwa hivyo nado unakuwa hivyo mpala timu ya kitani skuna kidi hivyo mwana toka njini mwana toka njini mwana kazi wanarusha na karaka njini mwana kitani skuna unakuwa hivyo kashila kari mpili na mwana timu sasa ya kwa timu ya kapsara kini hivyo na kataya ufumbi mwana kwa timu ya kapsara anasema kwa tulizeni mbili wate mbili ya chizaji za kwa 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 wakakosa kufunga magoli matatu vijana timu ya Elephants, wakafunga magoli matatu vijana timu ya Kapsara. Inakuwaje? Haya, goma kupelekwa katika lango la timu. Haya,
itakuwa ni kabu kwa faida vijana wa timu ya Kapsara kule nyuma. Collins Mhuana anapaisha ule mpira juu, lakini katikati wanakataa vijana wa timu ya Kitale School, wasema kwamba anapotelea pote. Ngoma inaanza tena kwa mara nyingine, sema tufanye namna gani. Anamwambia bwana wewe acha pupa, manake siku zote unasema kwamba mwenye pupa adiriki kula tamu. Kwenda kucharaza ile ngoma sasa, mchezaji hapa jezi nambari ngapi hapa, 16 mgongoni, Wite John Wakoli anapiga kitu kirefu kule tafuta mchezaji ambaye anaitwa Davis Onyango. Lakini ndio hivyo vijana wa timu ya Kapsara wanakataa katakata. 22 hapa, mchezaji ambaye anaitwa Emmanuel Okware kwenda kurusha ule mpira sasa kuelekeza ngoma timu ya Kapsara kwenye gamba la kifua. Anajibu hapa mchezaji Max Lutieno, anasema kwamba tufanye namna gani. Wanakataa katika wingi ya kulia pembezoni kuelekeza ngoma timu ya Kapsara. Vijana wa timu ya Kitale School bado wanakataa. Jezi nambari 5 mgongoni hapa anaitwa Robert Ongaro, sema tufanye namna gani. Ndio hivyo ngoma inatoka nje, refa anasema kwamba irushwe kwa faida vijana wa timu ya Kitale School. Wanaone mambo yatakuwa yanafanyika namna gani. Kwa yule shabiki ambaye ameshafika papa hapa, fahamu kwamba ni kipindi cha kwanza, bado ni 0-0. Wamevalia jezi nyeupe toka juu kwenda chini vijana wa timu ya Kapsara, alafu vijana wa timu ya Kitale School FC wamevalia shati tao nyekundu, michirizi meupe pale kwenye bega, kaptura nyeupe, alafu kiangalia pale kwenye mapaja kidogo na michirizi ya rangi ya kijani kibichi. Ngoma inapelekwa katika lango la Kitale School, anatambea kwanza pita tatu, lakini ndio hivyo golikipa tokeza mzima mzima na kudaka ule mpira, sema kwamba chakula changu hiki. Namna gani hapa? Naona mkufunzi upande wa timu ya Kitale School FC Mwite Mundo ananyanyuka kwenye kiti kwenda kuona namna vijana wake walivyofanya pale uwanjani. Kuhakikisha kwamba bwana wanamakinika, yale makosa ambayo yanafanyika pale uwanjani hayatokei tena. Hapa kila moja yupo tisti kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi kabisa. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Anapaisha ule mpira pembezoni mwa uwanja, tafuta mchezaji ambaye anaitwa Ingavi, lakini hivyo anakosa. Vijana wa timu ya Kapsara, kichwa kinadia kule nyuma katika safu ya ulinzi. Mwite mchezaji hapa Dalmas Wanyonyi, anasema tufanye namna gani. Wanajibu tena vijana wa timu ya Kapsara kwenye gamba la kifuatiliza pa jezi nambari 9 mgongoni hapa, anaitwa David Maloba. Pelekwa chini hapa na beki mstaarabu ambaye anaitwa Davis Onyango upande wa timu ya Kapsara, sema bwana potelea pote. Kwenda kurusha ule mpira upande wa timu ya Kapsara FC anaitwa Brian Masinde, anaambia wachezaji wenzake bana mjipange kweli kweli. Anaanza haraka haraka, lakini hivyo wanakosa kwenye kichwa. Ondosha katika eneo la hatari, pata ile ngoma sasa. Mchezaji hapa jezi nambari 4 mgongoni pano timu ya Kitale School Mwite Davis Onyango, anapaisha ule mpira mbele, tafuta mchezaji ambaye anaitwa Shadrack Juma, lakini hivyo bado hayupo. Anatawala ule mpira, jezi nambari 2 Mwite Betuel Masio upande timu ya Kapsara, anatuliza kwanza. Pila tatu anaanza na golikipa wake ambaye ni Pascal Chesoli, anaanza na mchezaji beki hapa ambaye julikana kama nani, Collins Mhuana, lakini hivyo anafanya madhambi. Ngoma inatoka nje, itakwenda kuelekeza na golo timu ya Kapsara. Muona pale Stanzi yuko pale kwenye touchline, ajaribu kuambia wachezaji wenzake bwana tufanye namna tulivyofanya jana katika uwanja wa Showground walikokuwa wakicheza vijana wa timu ya Elephants FC. Haya ndivyo mambo yalivyo hapa, shambulizi kuelekeza lango la timu ya Kapsara, ndio hivyo anakataa katakata. Beki kule anasema kwamba apote. Ah, namna gani hapa? Wamemakinika kabisa katika safu ya ulinzi vijana wa timu ya Kapsara. Maraka wanafahamu kwamba jizi ya jizi ni nyumba ya njaa. Wakizembea kidogo, ni wazuri sana vijana wa timu ya Kitale School. Wana uwezo wa kupata bao, lakini wakasema kwamba bado ni mapema. Kona inapigwa kule, wanakataa katakata vijana wa timu ya Kapsara, kidogo hivyo ngoma inatoka nje, anasema kwamba hiyo ni goal kick kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Dakika ni za mapema, kipindi cha kwanza bado ni 0-0. Kitale School hawajapata bao, vile vile vijana wa timu ya Kapsara hawajapata bao. Kumbuka kwamba ni semi finali ya kwanza ya mashindano ya Trans West Under 23 Youth Championship. Nazungumzia bana chipkizi wasiozidi umri wa miaka 23. Wacha tuone nani atakuwa naibuka mabingwa makala ya kwanza. Na yule ambaye labda anaingia katika uwanja huu afahamu kwamba mshindi wa makala ya kwanza ya mashindano haya basi atakuwa anaandaa mashindano yanayokuja makala ya pili. Wacha tuone kama atakuwa sasa ni vijana wa timu ya Kitale School watakuwa anaandaa mashindano haya, Kapsara itakuwa ni vijana wa timu ya Kamoro, ama wataandaa vijana wa timu ya Bwaketo kwa maeneo ya Cheringani kule. Haya, pasi maridadi hapa, wanaanza rakaraka hapa, mchezaji jeza mashia mbili mgongoni, wanajibu vijana wa timu ya Kapsara, sema tufanye namna gani. Ingavi Luiz anapata ile ngoma sasa, sema kwamba tufanye namna gani. Tisha kwanza pili tatu, mjanja huyu, cross maridadi inapigwa kule, wanakosa nafasi ya wazi hapa, patashika piga.
piga lakini ndio hivyo ngoma inatoka nje. Ah. Itakuwa ni goal kick faida vijana wa timu. Vijana wa timu ya Kitale School ambao anaonesha makeke kulikweli katika mtanange huu. Subiri tuone mambo yatakuwa yanafanyika namna gani. Ngoma inatoka nje. Refa anasema kwamba ngoma ya kurushwa kwa faida vijana wa timu ya Kitale School. Asante sana kwa wadhamini wote ambao wamehakikisha kwamba wanafadhili mashindano haya. Nazungumzia Swam Hardware. Kuna Mabe Cycle Mart. Kuna Zuizi Sports. Afisi ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye anaongoza naye George Natembea amegusa mkono katika mashindano haya kuhakikisha kwamba vijana wanakuza vipaji vyao. FKF Trans Nzoia branch, ningependa pia kutambua uwepo wenu pasi kusahau timu zote ambazo zinashiriki mashindano haya. Timu zote ambazo zilishiriki kuanzia hatua ya makundi kufikia wakati huu pia zilihusika pakubwa kuhakikisha kwamba zinafadhili mashindano haya. Tungependa kutambua uwepo wenu na pakitokea pia wahisani wengine wajitokeze kuhakikisha kwamba wanasapoti vijana kwa mashindano yatakayotokea kama haya. Fanya kazi nzuri zaidi Godwix Kitui Wanyonyi kuhakikisha kwamba anaanzisha mashindano ya chipkizi ambayo najua kwamba atakuwa anafika kilele siku ya leo. Na katika mashindano yanayokuja, makala yanayokuja, naamini kwamba pia wadhamini watakuwa wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari kabisa. Haya, wanapanga kweli kweli vijana wa timu ya Kitale School. Waona pale jezi nambari 11 mgongoni hapa mwite Nestroy Otieno anamwachia hapa mchezaji ambaye anaitwa nani huyu, Emmanuel Okware, kwenda kucharaza ikabu kuelekeza katika lango la timu ya Kapsara FC. Wameweka ukuta wa watu wawili, tuone mambo yatakuwaje. Wanaanza short foul. Jezi nambari 4 anapiga fataki lakini anapiga kitu hafifu, ngoma inatoka nje. Itakuwa ni goal kick kuelekeza katika lango la timu ya Kitale School. Mechi nzuri zaidi. Bana walipata ushindi vijana wa timu ya Kitale School wa magoli 2-1 katika hatua ya quarter finali dhidi ya Rafiki Racing Stars na kufuzu katika hatua ya semi finali, wakati ambapo vijana wa timu ya Kapsara waliweza kuileza timu ya Elephants FC 3-0 katika njia ya matuta baada ya mechi za dakika za kawaida kuishia kwa sare ya 3-3. Subiria kuona leo mambo yatakuwa yanafanyika namna gani. Pasi maridadi hapa, wanapanga vijana timu ya Kapsara. Jezi nambari 8 hapa mwita Joseph Kasaya pembezoni mwa uwanja, tafuta Kelvin Afumbi nahodha upande wa kikosi cha vijana timu ya Kapsara. Kido hii wanazidiwa maarifa, ngoma inatoka nje, itakuwa na kuelekeza katika lango la timu ya Kapsara FC. Rusha haraka haraka hapa mchezaji wa Dennis Onyango, anasema kwamba tufanye namna gani, anapiga ovyo hapa, itakuwa ni kuelekeza lango sasa ya Kitale School. Baada ya mchezaji yule kuzidiwa maarifa na kuondoa mpira nje, kwenda kurusha ile ngoma sasa mchezaji ambaye anaitwa Collins Mhuana anatisha kwanza pili tatu, lakini na makini kwa vijana wa timu ya Kitale School. Pembezoni mwa uwanja kushoto kuelekeza katika lango la timu ya Kapsara. Chukua ile ngoma sasa mchezaji hapa, jezi namba 2 mgongoni, muite Emmanuel Okware. Paisha kitu kirefu kule, tafuta mchezaji jezi namba 9 mgongoni ambaye anaitwa Shadow Kijuma, lakini hamna mtu goalkeeper ambaye anaitwa Pascal Chesoli. Tokeza mzima mzima na kudaka ule mpira. Wanapanga tena jezi namba 8 hapa, Joseph Kasaya anamwadia hapa beki mchezaji ambaye anaitwa Collins Mhuana. Inakuaje? Anamkabidhi hapa mchezaji Dalmas Wanyonyi. Goalkeeper Kasaya anapata ule mpira. Goalkeeper Pascal Chesoli pata ule mpira pale timu ya Kapsara, anapiga kitu kirefu lakini hivi anazidiwa maarifa. Anasema kwamba apote. Analalama sana Stanzi, mkufunzi wa kikosi cha Kapsara ambaye yuko pale kwenye touchline, lakini ndio hivi anasema kwamba siku zote yajapo yapokee. Haya, anaza rakaraka hapa Okware, piga kitu kirefu kule katika lango la timu ya Kapsara, lakini hivi anazidiwa maarifa hapa jezi barini mgongoni. Na kwa kuaje hapa kile referee sema kwamba ni mpira wa madhambi kuelekeza lango la timu ya Kitale School FC. Wanaanza rakaraka hapa na mchezaji ambaye anaitwa Brian Masinde. Na kuaje ananyang'anywa na mchezaji Maxwell Kibet. Inakuaje? Referee sema kwamba bana mpira ikabu kuelekeza katika lango la timu ya Kitale School. Kuelekeza katika lango la timu ya Kapsara kwa faida ya timu ya Kitale School.
atakwenda kucharaza ile kabu ni Davis Onyango. Ukuta unapangwa na watu wawili akiwemo nahodha upande wa timu ya Kapsara FC ambaye anaitwa nani huyu? Anacheza nambari 10 mwite Kelvin Afumbi. Kitu kinaletwa kule anakataa katakata hapa. Fataki zinapigwa katika lango la timu ya Kapsara, lakini ndio hivyo. Mabeki wanasema kwamba lazima tustaarabiki, maana siku zote Swahili wanasema kwamba mstaarabu astaarabiki pasi kustaarabisha ustaarabu wake. Wanapanga vijana wa timu ya Kapsara kwa mara nyingine kwenye kama la kifua na kuaje. Wanakosa, lakini refa anasema kwamba kuna mpira. Madhambi yamefanyika. Kuna wachezaji wawili wapo chini upande wa timu ya Kitale School sana vijana wa timu ya Kapsara. Kwa hivyo basi wale waganga washafika pale uwanjani naenda kuhudumia wale wachezaji ambao wamepata majeraha. Nasema kwamba majeraha dogo ambalo litawasaidia ama jeraha dogo ambalo wamelipata na litakuwa nawawezesha kuendelea na mchezo ambao unaendelea wakati huu. Haya, takuwa nasubiria pia kujua iwapo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya atakuwa anafika katika uwanja huu. Manake pana uwezekano akafika kushuhudia finali ya kipute hiki ambacho kitakuwa kinaanza mwendo wa saa 9. Acha tuone mambo itakuwa nakwenda namna gani. Ningependa kutambua uwepo wa Yohana Wanyama ambaye ni mwenyekiti wa wakufunzi, nazungumzia Kenya Football Coaches Chairman. Bana huyu ni mwenyekiti wa chama cha wakufunzi bana julikana kama Coach Yohana Wanyama. Fanya kazi nzuri tu pia katika ulingo wa soka kuhakikisha kwamba nakuza vipaji vya vijana. Asante sana kwa ujio wako hapa studioni. Asante sana kwa lote ambao wanazidi kufuatilia. Ningependa kutambua pia uwepo wa Oliver Kipto FKF secretary wa Sinigishu. Bana ningependa kutambua uwepo wako, karibu sana katika uwanja huu wa michezo wa Kenyatta Stadium ambako panaandaliwa makala ya kwanza finali za makala ya kwanza ya Transwest Under 23 Youth Championship. Haya, tutakuwa natambua mabingwa wengine ambao tayari washafika katika uwanja huu kuweza kuhudhuria mtanangi huu ambao unaendelea. Wanapanga vijana timu ya Kitale School. Sema tufanye namna gani hapa, mchezaji ambaye anaitwa Marco Selotino. Wanazuia nahodha hapa Fumbi, tisha kwanza, ya pili, ya tatu. Wanapata, anatisha tafuta mchezaji hapa ambaye julikana kama Ingavi, lakini hivyo wanakosa. Inakuwa ni kizaza kuelekeza katika lango la timu ya vijana timu ya Kapsara. Kwa mara nyingine wanaharibu hesabu. Jezi namba 8 hapa mchezaji Joseph Kasaya, bado pata shika kali hapa jezi namba 4 mgongoni upande wa timu ya Kitale School, anakosa. Pata ngoma mchezaji hapa jezi namba 2 mwite Betwell Masoi upande wa timu ya Kapsara. Wanaharibu hesabu, anapata 11 mgongoni hapa mwite Maxwell Rib, mchezaji ambaye anaitwa Maxwell upande wa timu ya Kitale School, lakini hivyo anazidiwa maarifa bado ya timu ya Kapsara. Piga ya kwanza, pili, ya tatu, lakini hivyo zidiwa maarifa, refa anasema kwamba ngoma irushwe kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Anajulikana kama Maxwell Kibet, mmoja wa wachezaji ambao anasumbua sana katika safu ya ushambuliaji upande wa kikosi cha Kitale School. Kwenda kurusha sasa ngoma vijana wa timu ya Kapsara FC, jezi nambari ngapi hapa, 11, Brian Masinde anasema kwamba lazima tujitume zaidi kuhakikisha kwamba tunapata alama, tutaki kwenda katika hatua ya matuta. Subiri tuone mambo yatakuwa yanafanyika namna gani hapa ndani ya Transwest TV Kenya katika mtandao wa YouTube, na tupata live tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja namna inayofanyika hapa uwanjani. Usisahau kwamba pia unaweza ukafuatilia kwenye mtandao wa Facebook Transwest TV Kenya, na kila kitu kitakuwa bomba zaidi. Wanaanza rakaraka hapa, mchezaji jezi namba 11 mgongoni hapa mwite Maxwell Kibeti, anapaisha la pembezoni mwa uwanja, utafuta mchezaji ambaye Emmanuel Okware, inakuaje anakosa hapa jezi namba ngapi, 16 mgongoni mwite John Wakoli upande wa timu ya Kitale School. Pata nafasi ya wazi hapa, lakini anapiga ovyo hapa na hodha upande wa timu ya Kitale School ambaye anaitwa Davis Onyango. Namna gani hapa, pata nafasi ya pekee hapa Davis Onyango, lakini hivyo anazidiwa maarifa. Haya, ngoma tamu zaidi, bado ni 0-0 kwa yule shabiki ambaye anaingia uwanjani. Najua kuna wale ambao wamewekeza, kuna wale ambao wamebet, wale ambao wameweka GG,
Kuna wale ambao wameweka over 2.5. Kuna wale ambao wameweka over 3.5. Wengine draw first half. Wacha tuone nani atakuwa anapata ushindi ama mechi itakuelekea sasa kwa kipindi cha kwanza. Bado ni 0-0. Wanapanga hapa Afumbi. Kisha kwanza. Na hodha kuna timu ya Kapsara. Pembezoni mwa uwanja kutoka mchezaji ambaye anaitwa David Ndadabi. David Wandabi. Jeza mbali tatu mgongoni tafuta kidogo hivyo bado. Wana ule mpira. Chenga kwanza pila tatu ya kilo na kosa ule mpira. Tuliza sasa mchezaji hapa 11 mgongoni Maxwell Kibeti. Maxwell Kibeti tafuta mchezaji ambaye anaitwa Ingavi. Ingavi piga chenga za kibao dhaki na nyang'anyo na vijana timu ya Kitale School. Inakuaje? Kitu kinakata hapa. Piga kwa mara nyingine hapa mchezaji ambaye anaitwa nani Brian Masinde. Upande timu ya Kapsara kidogo hivyo anazidiwa maarifa. Nahodha Kibeti alipata ule mpira kitena unakosa kwa mara nyingine. Ingavi anapiga ule mpira kuelekeza ngolo timu ya Kitale School lakini kitu kinakataka takata. Bado anayo pelekwa chini hapa. Chezewa vichivyo mchezaji jezi nambari 11 mgongoni. Mwite Maxwell Kibeti upande timu ya Kitale School lakini ndio hivyo anazidiwa maarifa. Acha tuone mpira wake kabla kuelekeza lango la timu ya Kapsara. Kuna kucharaza ni mchezaji ambaye anaitwa Samuel Oma. Jipenda kweli kweli hapa. Kitu kirefu kule pembezoni mwa uwanja lakini hamna mtu. Refa anasema kwamba irushwe kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Anga tulivu, jua inaangaza. Hakuna kijibaridi. Kila mmoja ametulia. Ninachosikia tu ni minongono kutoka kwa mashabiki ambao wamejaa katika uwanja huu. Wanasema kwamba bana au vijana wa timu ya Kitale School wazuri. Wengine wanasema kwamba pia wana mchezo mzuri sana vijana wa timu ya Kapsara FC. Iwapo atajitahidi basi huenda mambo yakawa bomba zaidi. Subiria tuona hali itakuwa inafanyika namna gani. Niite Tundabivu la Butama Kefa Ferdinand. Sauti hii pia utakuwa unasikia ndani ya Radio Ngoma 90.7 FM kwenye kipindi cha michezo Kefa na Stanzi kila siku ya wiki kuanzia saa 1 hadi mwendo wa saa 4. Ngoma inaondoshwa katika eneo la hatari pale timu ya Kitale School. Wamekataa katakata. Safu zote za ulinzi zipo imara kasoro safu ya ushambuliaji. Subiria tuone mambo yatakuwa yanafanyika namna gani. Kitu kinapigwa kule. Ngoma inatoka nje itakuwa inakuelekeza katika lango la timu ya Kitale School. Namna gani hapa? Asante sana pia ningependa kutambua uwepo wa chairman wa marefari kaunti ya Trans Nzoia. Yupo ndani ya mjengo. Bana fanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba pewa wale waamuzi ambao wako pale uwanjani. Wanafanya kazi nzuri. Center referee anaitwa Frank. First assistant referee Ross. Alafu first assistant referee ni Ross na second assistant referee anaitwa Karis. Fanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba mechi inaendeshwa kwa njia ya aina yake. Bana chairman ambaye anaitwa Mlongo. Fanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba usimamizi wa mechi katika kaunti ya Trans Nzoia unakuwa ni wa hali ya juu. Ingavi anamtilia hapa mchezaji ambaye anaitwa nani? Ajo Masinde lakini ndio hivyo anakosa nafasi ya wazi vijana wa timu ya Kapsara. Ngoma inatoka nje itakuwa ni goal kick kwa faida ya Kitale School. Mambo mazito. Dakika 15 hivi za kipindi cha kwanza zinakamilika. Atakuwa nasubiria kuona mambo yatakuwa yanafanyika namna gani. Zimepita dakika 15 16 hivi. Atakuwa naangalia kuona dakika ngapi ambazo zimesalia kipindi cha kwanza kukamilika. Pasi maridadi hapa, shambulizi la pekee. Anapiga hatari kule, kipa anaondoa. Namna gani hapa? Wanapata nafasi ya pekee vijana timu ya Kapsara lakini ndio hivyo. Mama anakuwa magumu. Hapa wanasema kwamba siku zote fungunzo la mjinga huwa tabu. Basi watajutia sana iwapo tutapoteza mtanange huu vijana wa timu ya Kapsara. Anakata ya kwanza na sababu ya pili. Kuna mchezaji katika winga kulia kule, anapata ile mpira kidogo hivyo. Mchezaji ambaye ni nahodha zidiwa maarifa. Refa anasemaje? Anaashiria kwamba ni mpira wa ikabu kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Ikabu inapigwa lakini inaelekea moja kwa moja kwa goalkeeper upande wa timu ya Kitale School ambaye anaitwa Eric Odhiambo ambaye anapaisha ule mpira juu juu kuelekeza lango la timu ya Kapsara. Tokeza mzima mzima katika wingi ya kulia kule. Mwite mchezaji ambaye anaitwa Emmanuel Okware. Sema tufanye vipi lakini goalkeeper upande wa timu ya Kapsara ambaye anaitwa Pascal Chesoli anaudaka ule mpira. Kijana chipukizi lakini mambo yake makubwa pale uwanjani. Subiria tuone mambo yatakuwa yanafanyika namna gani. Wana rekodi nzuri sana katika mashindano hao vijana wa timu ya Kapsara. Nakumbuka mwaka uliopita wakinyakua kombe la mheshimiwa Joshua Kutunya ambaye alikuwa mbunge wa Cheringani wakati huo. Kikosi ambacho kilikuwa kichanga zaidi. Nakumbuka wakati nilihudhuria ule mtanange
Kuna kikosi ambacho alicheza nacho bana, wakawa wanajidai kwamba bana hawa watoto hawa tutawangaria tu, wataweza nini? Wacha ngoma ianze. Walihema, walitoa ulimi wapinzani wao wakati ule, wakati ambao walikuwa wanacheza finali za mheshimiwa aliyekuepo awali, mbunge wa Cherengani Joshua Kutunyi. Kwa hivyo acha subiria tuone kama hilo litakuwa nafanyika katika mtanange huu au mambo yatakuwa nafanyika namna gani. Ngoma ya kurushwa kufanya vizuri na timu ya Kapsara. Jezi nambari 11 mgongoni hapa anaitwa nani? Brian Masinde. Anapiga kitu kirefu kule, lakini anakataa vijana wa timu ya Kitale School. Pati ile ngoma ni nahodha zidio maarifa. 11 mgongoni hapa Maxwell Kibeti. Inakuaje anapiga kitu kirefu kule, wanakosa kumakinika katika safu ya ushambuliaji. Goalkeeper anasema kwamba bana potelea pote, ngoma inatoka nje, itakwenda kuelekezwa lango la timu ya Kapsara FC. Ningependa kutambua bana uwepo wa fadhili katika mashindano haya ya Transwest Under 23 Youth Championship. Timu zote ambazo zinashiriki mashindano haya walikuwa wafadhili wakuu. Kuna afisi ya gavana katika kaunti ya Trans Nzoia ambayo inaongozwa na mheshimiwa George Natembea. Pia alihakikisha kwamba bana anatoa mchango wake binafsi kufadhili mashindano haya. Kuna Swam Hardware, kuna Mabe Cycle Mart, kuna Zuizi Sports, FKF Trans Nzoia branch, kuna FKF Trans Nzoia branch. Alafu pia usisahau kuna Radio Ngoma ambao anahusika pakubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari kabisa. Na namuona kwa mbali Denmond pia anasema kwamba mimi kama shabiki pia ni mdhamini. Safi. Moja mashabiki ambao wanapenda michezo, wanapenda kufuatilia sana mashabiki mchezo katika uwanja huu. Kitale School wanatamba, lakini nakuaje alicontrol vizuri sana, ikiwa ni nafasi ya pekee kuhakikisha kwamba basi anapenyeza katika safu ya ulinzi upande wa timu ya Kapsara, lakini ndio hivyo wakakosa maarifa. Ina kwa kuaje tuone mambo itakuwa nafanyika namna gani. Zidiwa maarifa hapa na hodha ambaye anaitwa Davis Onyango pale timu ya Kitale School, lakini ndio hivyo basi mambo yalivyo. Jezi nambari 3 hapa mgongoni pale timu ya Kapsara, julikana kama David Wandabi. Isha mtu kazi, lakini pia kitu kibaya, ngome inatoka nje. Refari anasema kwamba ni kona. Refari anasema kwamba ni kona, bila shaka kona kuelekeza katika lengo la timu ya Kapsara. Matangazo haya unayapata moja kwa moja kwenye runinga ya Transwest TV Kenya. Kwa hivyo kama upo kwenye jukwaa, wewe ni shabiki, una simu yako nzuri, una data, unaweza kununua tu data na shilingi 10 ama 20 bob 1 GB. Tazama yale ambayo yanafanyika pale uwanjani, kama una kiasi kwamba utazami uwanjani vizuri. Sawa sawa Kwa hivyo tazama kwenye mtandao wa YouTube Transwest TV Kenya, subscribe pia kuhakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho kitakuwa kinachua pale katika shughuli nyinginezo. Kwenda kucharaza kona ni mchezaji ambaye anaitwa Brian Masinde upande wa timu ya Kapsara, kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Kitu kinapigwa kule, bado anapiga vibaya hapa, ngome inatoka nje, itakuwa ni goal kick kwa faida ya vijana wa timu ya Kitale School. Manake Afumbi ambaye ni nahodha upande wa timu ya Kapsara alijaribu kuhakikisha kwamba ana ukondo ule mpira kuelekeza katika lango la timu ya Kitale School, lakini ndio hivyo akazidiwa maarifa. Ngome inaelekezwa sasa upande wa timu ya Kapsara. Nani atakuwa na tamba zaidi mwingine? Achia pale comment za kwako kwenye mtandao wa Facebook Transwest TV Kenya, utueleze bana nani atakuwa namzidia mwingine maarifa. Mechi babu kubwa. Wanaanza vijana timu ya Kitale School kwa kujenga kule nyuma. Mchezaji ambaye anaitwa Maxwell Kibeti anatafuta hapa kumchezaji mtafutwa, anatafuta mchezaji Dennis Onyango. Sema tufanye namna gani, lakini hivyo ngome inatoka nje, inakuwa na kurushwa kuelekeza lango la timu ya Kapsara. Haya, chatuone mambo itakuwa nafanyika namna gani. Wanajituma kweli kweli hapa. Jezi nambari 6 mgongoni hapa julikana kama Nestri Otieno, zidiwa maarifa. Bado pati ile ngoma sasa vijana timu ya Kapsara. Jezi nambari 8 Joseph Kasaya, zidiwa maarifa, anamkabidhi mchezaji ambaye ni Twengavi. Inakuwaje nyuma kabisa, pata ile mpira mchezaji Masinde, lakini hivyo ngoma inatoka nje, ataki mchezo. Nahodha hapa jezi nambari 4 mgongoni mwite Dennis Onyango ambaye anacheza katika safu ya ulinzi, lakini ni beki wa kupanda na kushuka. Wacha tuone mpira kuelekeza lango la timu ya Kitale School itakuwaje. Masinde kwenda kurusha lengo kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Ingavi anatafutwa pale. Chenge Kimaudhi pelekwa chini hapa mchezaji jezi nambari 3 mgongoni hapa anaitwa David Wandabi. Na kuwaje, bado ipata shike, itakuwa ni kurushwa kuelekeza lango la timu ya Kitale School. Roho mkononi kwa mashabiki wa pande zote mbili. Manaki unapata kwamba
hapa kila moja nazimia kupata ushindi dakika za kawaida. Ukienda katika hatua ya matuta uwezi ukajua yule ambaye atakuwa anapata mpira. Referee bado anasema kwamba ngoma iendelee licha kwamba alikuwa anakisia kwamba dhambi yamefanyika. Haya ndivyo mambo yalivyo. Siku zote huwa anasema kwamba referee's confusion is always final. Basi yashafanyika, subiria tuone mambo yatakuwaaje. Kipindi cha kwanza kinakamilika kwa sare ya sufuri. Kipindi cha kwanza kinakamilika kwa sare ya sufuri. Vijana wa timu ya Kapsara sufuri, vile vile vijana wa timu ya Kitale School FC sufuri. Mechi ya semi finali ya kwanza ambayo inapigwa katika uwanja wa Kenyatta mjini Kitale, wao ambao unafuatilia pale mtandaoni katika mtandao wa YouTube Transit TV Kenya. Anayekupambia matangazo haya si mwingine bali ni Kefas Ferdinand. Tunabivu na Butama tupo angi kabisa kusha kwamba tunakupa taswira kwa yale ambayo yatakuwa yanafanyika katika viwanja tofauti tofauti. Asante sana bana Matthew Simiu, FKF Trans Nzoia East, sub branch secretary. Ningependa pia kutambua uwepo wako katika uwanja huu. Francis Mayakula, FKF chairman Trans Nzoia County. Tunatambua uwepo wako hapa kwenye jukwaa. Bana jihisi huru katika uwanja huu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa bomba zaidi. Kunaye Jared Nyaberi, FKF treasurer Trans Nzoia. Bana pia tungependa kutambua uwepo wako katika maeneo haya bana, amekuja kuhakikisha kwamba mnaangalia namna vijana wanavyo sakata boli katika uwanja huu. Kwa hivyo tukiungana kwa pamoja na mimi kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Maana yake bana, kama nafasi tumepata ya usimamizi katika shughuli za kimichezo katika kaunti ya Trans Nzoia, basi na maana kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya vijana. Tutajivunia wakati ambapo tunaona vijana bana wanapaa katika anga za kimataifa ama anga za kitaifa tokea maeneo haya ya Trans Nzoia na katika maeneo mengine ambayo timu zimejitokeza kuhakikisha kwamba zinashiriki mashindano haya ya Transwest Under 23 Youth Championship, na malengo ama theme ya mashindano haya yakiwa ni character, education and sports. Ina maana kwamba kuna zaidi yatakayotokea kando na mashindano ambayo unayashuhudia hapa viwanjani. Kwa hivyo shukrani za dhati pia zimwendee mwandalizi wa mashindano haya ambaye anaitwa Godrick Kitui Wanyonyi, ambaye amehakikisha kwa pakubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi kabisa. Takuwa tunaenda madukani kidogo tukapate pumziko, pia mimi nikapate kopo la maji, alafu tukaporejea takuwa tunaangazia mechi za kipindi cha pili kuona mambo yatakavyokuwa. DJ wangu kama uko chonjo, DJ Ali kama uko chonjo, basi takuwa nacheza kama wewe sehemu ya pili. Tunaenda madukani.